Lakini ukweli usiopinga kwamba kipindupindu ni uchafu. Na waheshimiwa kwa wilaya wameeleza hapa, mganga mkuu wa mkoa ameeleza, lakini zaidi pia maelezo ya kalitawala mkoa yamethibitisha kwamba kipindupindu kilishakuwapo Dar es Salaam. Sasa kila mmoja ajiulize kwamba Dar es Salaam ni mji gani? Ni mji wa kibiashara. Population iliyoko hapa ni kubwa. Kikitokea cha kutokea hatuwezi control. Na kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Rais anatutaka sana tuhakikishe tunazuia ugonjwa huu usipenye kwenye mipaka ya mkoa wa Dar es Salaam. Na ndio maana tukasema tuwaite wote wadau ili angalau waje watusaidie kwa pamoja. Na kwa sababu hapa nimeona watu wa Water Aid, watu wa CRDB, Nimetangaza Usafi Kabambe mkatusaidie vifaa. Kaeni na wakuu wa wilaya hawa mtusaidie vifaa vya usafi, vifaa tu, hatuhitaji hela, vifaa. Kwa jambo la kwanza, agizo langu, usafi ufanyike kila wiki ili mkoa wetu usiweze kuwa na uchafu uliorundikana. Na kazi hii ni waombe sana watendaji wote msimamie agizo hili. Lakini jambo la jingine ni uchafu usikae kwa muda mrefu. Wakuu wa wilaya na wakurugenzi mmesikia hapa wakandarasi jambo ambalo analizungumzia. Hakuna jambo lisilokuwa na majawabu. Mkaendelee kukaa nao kwa pamoja ili kutegua zile changamoto ambazo tunadhani ni za muhimu. Nimeambiwa Ilala changamoto za kimalipo sio sana. Zilikuwepo Kinondoni zaidi na labda na maeneo mengineyo. Hebu tufanye chap chap tuhakishe kwamba watu hawa hawakwami. Jambo langu jingine kuhusiana na dampo la kule mnako kutaja kule katibutawala mkoa, tuanze mchakato wa haraka wa kulibinafsisha dampo au la kuliendesha kwa ubia. Leo tunabomoa DDC, tunakwenda ile DDC tunaijenga kwa ubia, ni PPP. Why not PPP kule kwenye madampo? Sisi serikali, kama nilivyosema mkuu wangu wa wilaya Ilala, hata tungenunua madubasha yale mapya, watatusumbua kwenye mafuta, wataiba mabetri, sio vitu gani. Watu ni wahovyo sana. Mtu anaiba betri, juzi nimekwenda Kigamboni, watu wanaiba transformer. Mtu anaiba maji ya betri, anapeleka wapi? Hata ieleweki. Ili mradi tu kaiba. Kwa hiyo hata yale madampo kule watakwambia mkuu wa wilaya tumenua mafuta lita 800. Sio vitu gani, vya hovyo hovyo tu vingi sana. Na kuna watu waone huruma kufanya vitu vya hovyo hovyo. Mpaka kuna muda huwa anajiuliza, hawa watu Mungu anawakumbuka kweli kwamba aliwaumba au walimshafutika kwenye ulimwengu wake? Kwa sababu nakuta kimtu hakizeki, hakiugui. Kikifanya makosa kikamatwi. Sasa unajiuliza, kimo kweli kwenye database ya Mungu? Sasa sijui. Mwingine ukijaribu siku hiyo hiyo umekamatwa, umefanya kitu gani? Kwa hiyo tuanze mchakato huu mkuu wa wilaya ya Ilala pamoja na mkuu wa wilaya wengine wote, tuone namna ya kuendesha kwa ubia kwa kushirikiana na watu wenye nguvu. Tukifanya namna hiyo, mtu hawezi kujiibia vipuri, atasimamia mwenyewe, yuko pale pa 24 hours. Tuanze tukasema ni 40 kwa 60 au 30 kwa 70, tukaendesha vizuri kabisa, na kwa kuna utaratibu wa kodi ya namna upelekaji wa takataka kule moja kwa moja. Lakini jambo jingine ni kuhusiana masuala ya ushuru. Pia swala hili katawala mkoa, ni vizuri pengine wakurugenzi na wanasheria wakatuongoza kama angalau kuna uniformity kwenye baadhi ya maeneo ya watu wa chini, watu wa kati na watu wa juu wa kipato. Na ikiwezekana tuunde sheria ndogo ndogo zinazohusiana na masuala haya kwa wale wote ambao hawatatoa mchango au ada ya takataka, ni kukamata na kuweka ndani wote. Kwa sababu takataka sio maombi. Tutaombana vitu vingi lakini sio takataka. Takataka umeizalisha mwenyewe. Na ndio maana tarehe 23
na tarehe 24 tutafanya kabambe kubwa ya kufanya usafi, na magari yatapita kuchukua takataka. Sasa kama kuna watu watajibadilisha kuwa takataka, watabebwa. Kipindupindu kikitokea kwenye eneo lako ni karaha. Hata wageni leo ikiripotiwa kwamba kuna vipindupindu vimeenea nchi nzima, hata wawekezaji wanapotea. Kwa hiyo kipindupindu ni tishio la utalii, kipindupindu ni tishio la wawekezaji, kipindupindu ni tishio la kila kitu. Kwa hiyo tukajizatiti ili angalau mambo yote yanakwenda vizuri. Lakini pamoja na haya, kuna watoto pia wanaitwa watoto wa mitaani. Kwa kweli mtaa hauzai. Wanaoita watoto mitaani ni kukwepa jukumu la kumuita mtoto wa Juma. Hakuna mtaa unaojifungua, hakuna. Kwa hiyo agizo langu kuanzia mjini hapa, kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya ya Ubungo, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, mkuu wa wilaya ya Temeke, kuna watu wanazagazaga kwenye maeneo ya msingi, kwa mfano Tanzanite Bridge. Ukienda pale Ubungo, fukuzeni wote. Na hasa kwa mfano wale walemavu kama teni wanaoendesha kwenye vile vibaisikeli, ambao wanaomba kamata wale. Kwa nini? Tumethibitisha ni miradi ya walio ambao sio walemavu. Wale ambao sio walemavu ndio wamekwenda kusanya kidogo walemavu, wanaanza kuwatembeza na vibaisikeli, mnawapatia hela, wanachukua wao wanaweka mfukoni, jioni wanamgawia yule shilingi 5000 au 3000, alafu ile hela kubwa ambayo wamepewa wanaondoka nayo. Ndio muone akili za watu. Kwa hiyo ulemavu sasa ni mtaji. Wanakwenda kuwasaka huko vijijini. Kwa nitangaze rasmi. Kwa nini nasema haya? Mheshimiwa Rais ameboresha mazingira ya walemavu. Na ukienda hapa pa Dar es Salaam hapa kuna kituo kikubwa kabisa cha kulelea walemavu. Zaidi ya trilioni 3 zimewekezwa na serikali kwenye vituo vingi vya hapa Tanzania. Hatuna sababu ya kuwa na watu tena wanaoombaomba huko wapi? Huko barabarani. Ko very serious. Tunapoendelea na kampeni hizi zote na tarehe zingine, na hawa nao muondoe kwenye mabarabara ili miji yetu basi ibaki kuwa mizuri na misafi zaidi. Lakini pia jambo jingine kuhusiana kwa mata kwa magari haya. Nisitoe agizo la moja kwa moja kwamba yasikamatwe. Kwa sababu inawezekana wamebeba bangi, wamebeba madawa kulevya, wanadeleva hana leseni, gari alijalipiwa, lime overtake kwenye zebra. Kuna makosa ya msingi ya kawaida ambayo lazima pia haya yaweze kushughulikiwa. Lakini pamoja na hayo, ni muhimu sasa mwenyekiti, pengine kundi dogo la wakandarasi, tukutane pamoja na ZPC, kwa maana ya kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi kanda Dar es Salaam, yeye pamoja na ZTO ndugu yangu ICP Mkonda, tutoe sasa maelekezo ya pamoja ili angalau kusaidia magari hayo yaweze kwenda kwa haraka, yasiwe na makosa ambayo ni ya lazima kwamba lazima mkamatwe. Ukimtuma dereva hana leseni atakamatwa. Ukirudi liver sukagonga gari ya mtu utakamatwa. Kuna makosa yale ya msingi nadhani lazima utakapata, lakini yapo yale ambayo gari lazima liende haraka haraka. Sio kila kitu lazima sijui taa sijui, kwa sababu gari linalobeba takataka kweli inaweza likawa na taa na kila kitu, lakini gari linalobeba takataka lina haja sana ya kuwa smart lenyewe. Kwa sababu kwa gari linalobeba takataka kama nalipeleka kuliosha gari linalobeba takataka, maana yake unatuthibitishia kwamba takataka zimeisha. Sio mnanilamba kapa. Sijawani manipata. Yaani kama namkuta mkulima amevaa tai, ameshika jembe lake analima amevaa nini? Tai. Anatuthibitishia kwamba yeye sio mkulima. Kwa hiyo uchafu wa magari ya takataka ni ishara ya uwepo wa kazi. Sio mnanielewa mpaka hapo jamani? Kwa hiyo hayo nadhani ni mambo ambayo tutakao kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba sote tunashughulikia kwa pamoja. Jambo jingine ni masuala ya ulinzi na usalama kwa ujumla. Huu ugonjwa tunaozungumzia madaktari wako hapa. Zamani tulikuwa tunazungumzia national security kwenye context
ya mabomu, kupigana, watu wanagombana. Leo tunakwenda pia kwenye biological aspect, tunakwenda kwenye masuala disease. Ugonjwa ukilipuka mahali pia ni kiashiria cha vita, ni kiashiria cha mapigano. Ndio maana wakati ule corona imeibuka, ikienda ikagusa kwenye vyombo vya dola, kukawa hakuna majeshi, yote yako wiki kwa sababu ya magonjwa, maana yake ni kwamba taifa linaweza likavamiwa. Kwa hiyo leo hii hata masuala ya kipindupindu yanaingia kwenye aspect ya national security. Kwa national security na definition yake, kumekuwa na paradigm shift ya kuongeza ama kubroaden the scope ya definition, ili angalau sasa iweze kwenda. Leo tunazungumzia food security, kwamba chakula kipatikana tumelinda taifa. Tunazungumzia environmental security, kwa maana ulinzi wa mazingira kwa ujumla, kukabiliana na masuala tabia nchi, mambo mabadiliko tabia nchi. Tunazungumzia magonjwa kama haya, yote haya yanaingia kwenye hiyo concept ya national security. Lakini pamoja na magonjwa hayo, kumekuwa pia kuna viashiria kadhaa vya uvujifu wa amani kwenye mitaa yetu. Kuna Vingunguti ni miongoni mwa prone areas. Juzi mmeona watu wanabishana katika vijana wawili watatu waliopigwa risasi. Watu wanasema hawa ni watu wema sana. Watu wanasema hivi, mimi nilipata viashiria nikiwa na mkuu wa wilaya, nikaenda kwenye mkutano siku nne kabla, nadhani mkuu wa wilaya unakumbuka vizuri, kwenda kuonya wanaotaka kufanya hivyo wataumia. Vijana walikuwa zaidi ya saba walioshika mapanga kwa ajili ya kuanza mchezo wao wa kwenda kuzuru mahali. Na kwa kuwa nilishaonya, imefika kipindi wanataka kufanya majaribio hayo, askari wanawaambia simameni na kila kitu, mtu anachukua panga kumtishia askari. Katika mazingira kama haya, askari anipigie simu mkuu wa mkoa kwamba nifanyaje? Hivi ninavyoongea leo, askari wa TFS amekatwa na mapanga kwa ajili ya kuzuia mikaa isiyo na vibali. Na kwenye eneo hilo nimeitisha kikao, nitawasafisha wote wasipokuwa na nidhamu. Sasa askari wetu yule amekatwa na mapanga, yuko Muhimbili na hali yake sio nzuri sana. Halafu niendelee tena kucheka na raia anayevunja sheria? Hilo haliwezi kukubalika. Kwa siku tatu mbili hizi natuma vikosi vikafanye usafishaji, na vijana wote ambao wanadhani wanaweza kuchukua sheria mikononi wameumia. Jambo jingine ni utaratibu kwenye magesti haya. Wakurugenzi, hebu mkaangalie vizuri. Siku mbili hizi mmeona kama mmepata taarifa, jamaa aliingia na binti wa miaka kama 24 25 pale gesti. Baada hapo akatoka peke yake na akafunga mlango na funguo. Asubuhi wanasema wabomoe ule mlango, wanakuta yule mwanamke amewekwa chini uvunguni na amenyongwa. Kwa hiyo mkaangalie vizuri utaratibu wa hivi guest. Watu wanaingia, wana vitambulisho, wana vitu gani? Hawaeleweki wanatokea wapi. Mwisho wa siku ulinzi na usalama unakuwa ni mdogo. Na kati fulani tembeni mpaka usiku, hebu tuonyeshe daftari lako, wameingia watu gani hapa na vitu vingine namna hiyo. Kuna vigesti vingine vinatumika kama vichocheo vya kiharifu. Swala mikataba nafikiri ume, na mimi hili nalikuwa nadhani wakurugenzi nilishawahi kusema siku moja kwamba mikataba hii mkiweka muda mrefu mrefu angalau inasaidia. Shida tu ni pale ambapo wataamua kupata mkopo kwa dhamana mikataba yenu, halafu mikopo itakwenda kufanya shughuli zingine. Hapo ndio patakuwa kasheshe. Lakini ni vizuri mkasimamiana. Kama ni mikataba imetolewa na mikopo inayotaka benki, basi waende wakafuate mikopo ya kuchukua vifaa vya usafi. Kuna baadhi ya vitu kivinunua, mkataba ukiisha huna sehemu ya kuvipeleka. Kuna ninaiona hiyo point vizuri. Kwa mfano, mabasi ya mwendo kasi yakinunuliwa na mtu binafsi, tukikata mkataba atayepeleka, atayeendeshea. Si umeelewa mpaka hapo hizo concept?
Kwa manake uwezi kuvipeleka mahali popote. Kwa hili swala mikataba hili mkaliangalie pia vizuri ili angalau mstrengthen. Lakini miaka mitatu wakandarasi, miaka mitatu ni michache. Ni michache miaka mitatu. Angalau kwa kuanzia, si ndio? Kwa sababu mnapo perform kazi zenu mnaongezewa mikataba. Kwa nadhani na wilaya zingine zote mkaangalia angalau 3 years tukawa uniform ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini nisisitize kwamba ma-DC wote tujipange kwa ajili ya usafi endelevu. Na tutumie wadau. Na hapa nimshukuru sana pia mdau mmoja wapo. Mkurugenzi wa Klaus TV, ndugu yangu, kaka yangu Kusaga. Yeye amejitolea kwamba atakuwa kampeni ya bega kwa bega katika mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha tunawaelimisha watu pamoja na kuonyesha yale yote ya msingi, na atakuja na proposal yake ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini pia Azam TV nao wanasema tutakuwa pamoja sana. Leo nimeona ndugu zangu hapa wa CRDB, na juzi niliongea na mkurugenzi mtendaji wa benki akaniambia yuko safari kidogo, vifaa vya usafi viweze kufika kwa wingi. Na leo pia tumepeleka barua DAWASA, vifaa vya usafi tarehe 20 na tarehe 21 nitagawa vifaa vya usafi kwenye vyombo vya dola. Nimshukuru sana pia mheshimiwa Umi Mwalimu ambaye na yeye kupitia naibu waziri watatoa vifaa vya usafi, mabuti, dawa za kufanya fumigation na kadhalika. Kuna wao wataunga mkono. Kwa hii tarehe 23 tarehe 24 wakuu wa wilaya wote mkaangalie huko kwenye mawilaya yenu, ili angalau kwa kuanzia mahali popote watu wapige mzigo, pige kazi mpaka jioni, wapige kazi vizuri kabisa. Sasa watu baadhi wapo wanachanganya, wanasema siku na taarifa zingine si za maandamano zilitolewa. Sio, na mimi ukweli sijazisikia taarifa za maandamano. Taarifa za maandamano na hizo ripoti ni afande Mlilo. Nadhani taarifa zinakwenda kule. Sina mimi siletei huku taarifa za maandamano. Ila ni kwamba sisi tunaendelea na taarifa za kazi. Na tarehe 19 mwezi huu tuna siku ya elimu. Walimu tunakutana wengi, tunazungumza mikakati ya elimu. Tarehe 27 tunafanya kilele cha siku ya kuzaliwa kwa mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hapa napo naomba niwape maagizo kwa wilaya na wakurugenzi wote kwamba tarehe 27 mwezi huu wa kwanza tuhakikishe tunawakusanya kina mama wote waliozaliwa tarehe 27 kama mheshimiwa rais, na tunafanya tukio la kuwatembelea watoto yatima, kuwaona wagonjwa au tukio lolote la upendo kama ishara ya kumwombea heri na maisha marefu mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.